Mpenzi mtazamaji mpendwa wa chaneli hii ya Msingi News, unapotazama sasa hivi ni picha za Rais William Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta wakiwa pale fulani. Fahamike kwamba wawili hawa inasemekana kwamba wameweza kukutana pale huko USA kwa kuzidi kujadili mambo fulani. Fahamike kwamba Uhuru Kenyatta yuko katika eneo hilo la USA pamoja na Rais William Ruto, kitu ambacho wengi hawajafahamu kweli wa mambo kuhusu hao wawili ziara zao. Kwa kweli tumeweza kuona kwamba Uhuru Kenyatta anazidi kuonyesha kwamba wako tayari kufanya kazi na William Ruto, kitu ambacho Wakenya wengi hawajafahamu kabisa. Lakini siri nzito ambayo nimeweza kunakulia ni kwamba wawili hao wameweza kuonekana pahali fulani. Unapotazama picha hiyo ni wawili hao moja kwa moja, mpenzi mtazamaji. Kumbuka kwamba habari zaidi za kujia mwendo unaofaa zidi kubonyeza alama nyekundu subscribe ndipo sasa uzidi kupata habari zetu. Cha muhimu tu ni uzidi kulike, subscribe na kushare ndipo sasa usiweze kupitwa na habari zetu kadri tunapoziweka ndani ya channel hii ya Msingi News. Lakini picha hizo ni picha ambazo zimenukuliwa rasmi, Uhuru Kenyatta na William Ruto wakiwa pale fulani.